Siku chache baada ya kiongozi wa chama cha Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka kuongoza mkutano wa viongozi kutoka Ukambani, mkutano uliofanyika katika eneo la Komarok, eneo bunge la Matungulo, kaunti ya Machakos, sasa gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua amesema ya kwamba huo haukuwa mkutano wa viongozi kutoka Ukambani, ila ulikuwa ni mkutano wa Kalonzo na watu wake. Mutua ambaye pia ndiye kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap amesema ya kwamba hakuna kiongozi yoyote hapa nchini Kenya anaweza kuwa rais kwa kupata kura kutoka kwa jamii yake pekee. Mutua pia ameweza kumwomba Daktari Stephen Kalonzo Musyoka akome kuwapotosha Wakamba kwa kusema ataitisha kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kwa habari zaidi unaweza subscribe katika channel yetu ya Kenya Digital News ili uweze kupata habari zinapochipuka. Jina langu ni Erastus Nzomo, kwa heri kwa sasa.